Tumuulize waziri wetu mheshimiwa Ali Hassan Joho atuambie maneno ya fishing. Asante mheshimiwa rais. Mimi kwanza nataka nianzie hapa. Nimemmsikia gavana wenu akisema ati kuna mtu amemwambia atoke serikali. Kama mimi mwenyewe niko serikali, wewe utatoka namna gani wewe? Simu mmeniona hapa? Niko katika serikali ya William Samoei. Mimi nataka nimwambie mheshimiwa rais ametupatia amri. Mimi nimekuja hapa, nimeangalia mradi wa ufugaji wa samaki. Ameniambia baada ya miezi miwili nataka aje aone umekamilika. Mimi nimeuliza Anwar Iguru, tafadhali tafutia mimi nyumba ndogo, bibi mdogo, nahamia hapa. Tumeelewana hiyo? Nahamia hapa, nihakikishe mradi wa samaki umefanya nini? Ndio vijana wapate nini? Ajira. Si namna hiyo? Mimi sitaki kusema mengi, nataka kumhakikishia rais tutasimama, tutafanya kazi na wananchi watafanya nini? Watatuelewa. Tumekubaliana hapo? Tutafanya nini? Hapa ni job tu my friend. Hakuna mchezo. Asante. Sagana mjambo. Bwana Yesu asifiwe. Basi mheshimiwa rais na naibu rais na wananchi wote, mimi nataka kuhakikisha yale maagizo ama direction ambayo mheshimiwa rais ameweza kunipatia mimi nitatimiza. Agizo ya kwanza ni kuhakikisha ile kiwanda ya pale Sagana itafanya kazi. Agizo ya pili ni kuhakikisha EPZ itafanya kazi na kuajiri vijana zaidi ya 3,000. Na hiyo kazi yote sisi tutafanya, na tumekubaliana pia na gavana hapa mambo ya wakulima. Wakati mjengo unaendelea, wale wakulima wa tomato, wakulima wa makadamia, tutakuja fanya mkutano tuwapange vizuri ili mjipange na biashara ya EPZ. Tumeelewana vizuri? Sagana tumeelewana? Jambo la mwisho, mheshimiwa rais, sisi watu wako wa mkono tunakuunga mkono zaidi unapounganisha Kenya. Tunataka mlima Kenya na pwani, bonde la ufa, Nairobi kule mashariki, kaskazini mashariki, yote ni Kenya moja. Na tunataka tuungane tujenge nchi yetu. Kwa hayo machache, asante sana your excellency, na tumeshukuru sana wananchi, asante sana. Waziri amesema atarudi hapa kupangana na nyinyi maneno ya tomato, vile tomato itatoka hapa Sagana ikiwa imefanyiwa value addition, maneno ya macadamia, maneno ya avocado, maneno hiyo ingine ya mchele, maneno ya chai na kahawa, zote zitoke hapa Sagana sikiwa zinaelekea sokoni kule ngambo na Kenya mzima, in a way that we have added value na wakulima wetu wamepata faida zaidi. Wacha ni muite mbunge wetu, my friend, anaitwa bwana GK. Wapi nduru ya GK? Mwekuo.